Karibu sasa tuingie viwanjani ambapo Wakenya wametamba kwenye mashindano mbalimbali ya riadha ulimwenguni. Mapema leo na riadha wa nyumbani walishinda mbio za Madrid, Daegu na Berlin kwa mpigo. Mwanahabari Terry Ivy na mkusanyiko wa matokeo. Schnell ist stark. Wird es hier eine Sprint? Mshindi wa nishani ya fedha ya mbio za dunia za half marathon, Daniel Simiyu Ebenyo, aliendeleza msururu wa matokeo bora mwaka 2024. Hii ni baada ya kuandikisha muda wa dakika 59 na sekunde 30. Amos Kurgat na Aizala Lasoi walimaliza katika nafasi za pili na tatu. Katika mbio za Daegu Marathon, Stephen Kiprop na Kennedy Kimtai ambao walishiriki mbio hizo kwa mara kwanza, waling'aa kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 4 na saa 2 dakika 7 na sekunde 40 kupeperusha bendera taifa juu zaidi. After this event I will go back to Kenya and start training. Maybe on September I will be, maybe I will be in Berlin probably. Berlin? Yeah. Oh, okay. Nchini Uhispania katika mbio za Madrid half marathon, Mkenya Mike Kipkorir Chematot alimaliza kidedea baada ya kutimka ndani ya muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 7, huku wenzake Espon Cheriot, Amon Kiprop na Kleophas Kibet Kandie wakimaliza nafasi ya 3, 4 na 5 mtawalia. Katika mbio za wanawake, Beatrice Nyaboke Beki alimpiku Mkenya mwenza Vivian Jerotich Kosgei ambaye aliandikisha muda wa saa 1 dakika 10 na sekunde 8 kumaliza katika nafasi ya 3. Ivy Terry, KTN News, michezo. Na klabu ya kinadada ya USIU Africa iliambulia kichapo cha